soo leo tuko ushago. Tuko ushago. Tunachota maji kwa kisima. Mhm. Kisima like hii ni foot like 45 foot kuendelea na huko. Mulike. Kuja umulike na usiangusha simu yangu. Very deep. Bali. Very deep. Hata yezi onekana. Yezi onekana. Haya, uwe fuata kamba. Utatele. How deep. How deep. Hapo ukiingia unaenda tu. Binguni. Kwa umeendaga. Kwa dijafiti nata. So tumekuja kufua nguo. Tukapata maji kwetu ilikatwa. Asimavia hezi lipa maji ya kanjo. So tukaambiwa. Ay, maze kwa nini kitu hivi. Tukambiwa, tuende tuchote venya tulikuwa tunachotanga, tukiwa adoga. So, unaikingia panza hafu, unairudisha tena, unasikia putu. Ndiyo ikajaye kabisa. Nasikia? Nasikia. Inasikika? Sijika watasikia. Ndiyo ilisikia. Aya, sasa kibarua iko hapa. Tuende kazi, oh mama. Sasa huku hakuna aje ya kuenda gym online. Barua ngumu hapa. Mm-hmm. Mimi nikiolewa huku kwetu. Narudi kwetu. Sasa ni kwetu. Nikiolewa huku kwetu nakataa. Huko ni kuru abai. I think you can tell the depth by length ya kamba. Bwana. Haya ndio ya. Maji safi. Maji safi. Huko ndiko tunatoanga maji sasa. So, karit kit kanaeza nipata tu hivi kanioe kanipeleke place. Maji inatoka kwa tap. Naeza appreciate.